ya jirani sana na nitajitahidi niyazuie yasitoke leo. Lakini katika vitu ambavyo vimenisisimua ni watoto hawa kuweza kutoa kile walichonacho. Wametoa kutoka kwenye sakafu za mioyo yao. Sheikh, ukipata nafasi tuwaombee dua wa vijana, Mwenyezi Mungu awadhihirishe hata ukubwani waweze kuwa wenye kutoa. Sasa hivi tumekumbwa na wimbi la kuwa wabahili kupita kiasi katika masuala ya khairati. Sasa unapoona vijana kama hawa wanajitolea, maana yake wakiendelezwa hivi watakuwa wazuri zaidi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu awajalie na wazazi wao waweze kuwa hivi. Shukrani sana, wapenda. Asanteni sana. Asante sana. Lakini napenda kutoa shukrani za dhati. Tungekuwa na muda tungesema tupige hesabu leo tujue tumepata shilingi ngapi. Sasa sijui mtapata vipi mrejesho. Tumetuma kuna group tunalo la Al-Aqsa. Tunaomba idhini yenu tuwaunge ili kupitia mle sasa tutasema kilichopatikana hapa, lakini pia kilichopatikana kabla. Tulikuwa kuna watu walishaanza kurushia pesa zao, wengine wapo hapa ukumbini na kwenye channel asante. Wazo zuri kabisa. Hii ni njia nzuri kwa ajili ya kuweza kutoa ripoti kwamba tumepata kiasi fulani kutokana na, tutazungumza, tutatoa taarifa kwenye channel. Lakini kuna zoezi moja nilikuwa nataka tulifanye kabla hatujaondoka. Wale ambao hamjasubscribe, hebu ingieni kwenye channel yetu muweze kusubscribe. Ingia, inaitwa Al-Aqsa Media Online. Logo yake ile blue ile pale unaona, na rangi ile pale ya blue. Naomba uingie kwenye akaunti hiyo YouTube kama una bando uweze kusubscribe. Lakini kingine ambacho ningependa kukisisitiza au kukisema ni kutoa shukrani za dhati. Unajua nimesisimka. Nimesisimka sana kwa sababu mmechanga mchango mkubwa sana ambao nashindwa kutamka neno lolote zaidi ya asanteni sana. Lakini pia kingine niseme kuna watu walitoa mchango kabla. Sio vibaya nikiwapa feedback kiasi kilichopatikana kule kwa sababu hicho tayari kimejieleza. Kuna watu walipita kwa njia ya simu na kuna wengine hivi tunavyoendelea kuzungumza wameendelea kuchangia. Upande wa M-Pesa kiasi achana na hizi, kuna ahadi nazungumzia kwenye simu zilizoingia. Upande wa M-Pesa ni shilingi 632,000. Hiyo ni mtu wa mwisho katuma mchango saa 8:19. Kwa hiyo mchango kwa njia ya M-Pesa ni 632,000 na alafu upande wa mradhi kwenye Tigo inaitwa Mix by Yas. Mpaka mwisho mchango uliingia saa 7:17 shilingi 460. Kwa hiyo ukijumlisha na ile 600 na ngapi kuna jibu lake pale. Nafikiri inafika milioni kama sikosei. Ukijumlisha na hizi ambazo hatujahesabu na zile mlizotoa ahadi, ninaomba tu kwamba tutimize ahadi zetu ili tuweze kufikia vile vitu ambavyo tunataka. Ninaamini kama si vyote tunaweza tukapata hata kamera ya bei nafuu sana ya kiwango cha chini, lakini na laptop moja. Naamini hivyo. Mwenyezi Mungu atuwezeshe, lakini atuwezeshe makubwa zaidi.